May God forgive you. Jua ya kwamba know that ndani ya kila familia in every family muna shida. There is problem. Lakini sio kwamba but not shida yote everything inabidioka nje should go out. Ndani ya kila kanisa muna shida. Meshida kanisa sio yapenda nje. Problems of the church should not go out. Amen. Kama una shida na mzee kadi if you have got kuja muone. Approach mwambie wofu wake. Come tell him you are. Hapa kumtangaza nje. Don't go spread out. Kumtangaza nje. Haumsaidie kitu. By so doing unafanya kazi mama yako shetani. You are doing the work of your father, that Satan. Amen. Mtu ni mgonjwa. Someone is sick. Iko ndani ya shida. He's in a problem. Mwili umeharibika. The body is unasema kwamba iko na shida. He has a child. He is going che, to that. Wapi? You test the person? Uko doktere wa wapi? Are you a doctor? Thermometer gani? Are you a doctor? Labo gani? Yenye unenda dako mpima. Where did you test him? Hana zidi. Haikarake fasi moya. He does not see it. Unajua? You know. Salvation ni mpaka ya kwamba salvation utakuna ulichopanda ulipo siko na kuna yalipandaka mpendwa. The person read what he saw. Acha kusema uongo. Stop spreading lies. Acha kusema uongo. Stop saying lies. Fulani ni mgonjwa. Fulani chali mloga. Acha kusema uongo. Was wished by je ulikuwa pale? Were you there? Ulijua namna gani? How did you know? Je ujue ni mloga? Did you know who would wish him? Acha kusema uongo. Don't speak lies. Sikia hata mtumishi wa Mungu. Listen the same. Wazee wa kanisa. Elders of the church. Kila habari ndani ya familia yetu. Everything that concerns your family is not to tell. Kama mtu amekuja kwako. If someone came to you. Na shida yake kwako. It's a problem to you. Sio bila mtu wa Mungu. As a person of God. Sio mama fulani wa kanisa. Meaning certain mother in the church. Baada ya kuambia shida yake. After telling you. Sio kazi yako. It's not your problem. Kwenda kumtangaza nje. To go spread out. No. Amen. Unasikia namna gani? How do you feel? Umeamkwenda kuambia mtu siri yako. You go tena usikule nje. Sisi ni wakili wa Mungu. We are the intelligence of God. Tunapaswa chunga siri za Mungu. We should keep the intelligence. Pia kama mtu amekuja nikupatia confidence. If someone has confidence in you. Kama mtu anakuja kwako. If someone comes to you. Anakuambia shida yake. Tells you his problem. Ya kwanza nikupatia confidence. Number 1. Jana akuniambia mimi. Why didn't he tell me? Kwa nini nikwambia peke yako? Why he only told you? Ni kwa sababu alikuamini. Because sasa usiabuse confidence. Don't abuse the trust. Usiabuse confiance. Don't abuse the trust. Musaidie. Help the person. Muoneshe njia ya kweli. Show him. Hapana kumtangaza nje. Don't spread him out. Hii ni ugonjwa mkubwa. This is a disease. Hapo natabisha kanisa la Bwana. That is. Sio ndani ya Kongomani tu. Not sio ndani ya Warundi tu. Sio ndani ya Wazungu tu. Bali ndani ya watu wote. Kuna watu ambao wanasema uongo. There are people. Wanashuhudia uongo. They speak na hii yote and all this inatabisha kanisa la Bwana. This inazofisha kanisa la Bwana. This weakness of the church of God. Kama una mzee ndani ya njia mbaya. If you see an elder in a wrong way. Endelea kuongea naye. Approach him. Hapana kwa kutangaza. Don't go spread out. Ni ndugu yako. He is your brother. Inasema ya kwamba the Bible says tuna baba moja. We have tuna roho moja. Tuna imani moja. Tuna hili moja. One. Na ubatizo moja. One baptism. Kama uko mtoto wa Mungu, if you are a child of God, lazima ukwenda ndani ya hii mambo. You should be. Lazima ukwenda ndani ya hii chambo ambayo you should be in this thing. Kutaka kwamba ufalme wa Mungu uendelee. Sio kusema ukinge ndio to go ahead. Kuna watu wengi sana kama nyumbani. There are many people. Ni masemi yako na masemi yangu. Because of what you and I say. Alipatia confidence yake. Alikwambia shida yake. Nimemtangaza nje. You spread the name. Sikia ndani ya government. Listen with it. Kama kuna ndani ya public yote. In the public. Kuna pasha sinye ma forms. There are forms signed. Za confidentiality. Confidential. Ya kwamba
utasikia mambo ya watu lakini usiabebe nje na ukabebe nje kuna ufungu juu yako pia ndani ya kanisa same way in the church kuna pia hiyo mambo ya confidentiality confidential kama unasipray kuna nje kuna ufungu juu yako there is a judgment naishie pale itakuletea laana this will bring a curse to you. Mie kwetu ni Uchuru. I come from Uchuru. Tunakutania Canada. We meet in Canada. But how unichua pia? You don't know me really. Me unanieleza the A said. But you are trying to unichua ka wapi? To say of myself. Hiyo ni uongo tu. All these are lies. Amen. Mema baba. Pengine ulikutana mkampala. Maybe we met me how unichua kwetu kandundwe. But you don't know how unichua Kiringa. Where do you know me? Ni uongo mtupu mnaeleza juu yangu. Oh, you are saying of me alone. Wapenda tuseme ukweli. Let's speak the truth. Wana wa Mungu, sharti tuseme ukweli. We should speak the truth. Biblia inasema kwamba hadi yetu iwe ndio. And let our yes be yes. Amen. Amen. Watu wengine hana amani. Akasikia tu habari. Peace within him. Akasikia tu habari. Upon him is like fire. It's like fire. Sabile moto. It's like fire. Moto. It's like fire. Akimie tu. Akimbia tu. Akimbia tu. Tulia. Calm down. Kwa jina la Yesu Kristo. Calm down in Jesus name. Huyu ndugu, this man, aliwazaga ya kwamba he thought that jinsi Daudi alikuwa na shida na Saulo, as David had a problem with Saul, akampatia habari. Upon giving Daudi akampatia zawadi. Maybe he'll get a gift from this. Ah, haikuwa zawadi nzuri ambayo alipata. That was not a good gift. Bila sema kwamba the Bible says alipofika as he came Daudi akamuuliza David umetoka wapi? Where are you from? Uko mtu gani? Who are you? Kambia mimi ni mgeni. Na kweli alikuwa mgeni. Shikia kweli uko mgenda nyumba ya Bwana. Au kwa mtoto wa nyumba. You are not mtoto wa nyumba. If you are going to sema uongo juu ya taifa la Bwana. Hata je watumishi wa Bwana. No, I'm going to say part of God. Hata sema kwamba he said ni kweli. Me. Niko mgeni. Niko mbenjamina. Alisema kweli. That was true. Uko mtoto wa nyumba na uko mgeni. Are you a child of the house or are you a visitor? Hallelujah, hallelujah. Uko mnyumba au uko nje? Are you in the house or you outside? Uko kondoo au uko mbuzi? Are you a sheep or you a goat? Uko upande gani? Which side are you? Tuwe ndani ya upendo. Let's be love. Tuko wandugu. We are brethren. Tupendane. Let's love. Tupalishiane. Tutiane nguvu. Let's love. Tuambiane ukweli. Let's speak the truth. Amen. Mimi ni Benjamin. I'm from Benjamin. Mimi ni mgeni. I'm a visitor. Saulo ameangamia. So is there. Mungu amekupigania. God has fallen for you. Kisasi chako. God has fallen for you. Najua unasema kwamba kisasi chako vita ni vya Mungu. That's not for you, it's for God. Saulo amekufa. So is there. Na Jonathan. And Jonathan is great. Mungu akamwambia kwamba the man ulijua. How do you know? Uliona yeye kama alikufa. How are you? Mimi na macho yangu hii. I saw with my eyes. Nilimuona. I witnessed. Akitabishwa. Akiumia sana. Akaniambia kwamba nimuue. He pleaded with me. Na mimi mara moja nilimuua. I killed him immediately. Uliua mpaka leo Bwana. You killed the anointed one of God. Who are you? Who are wewe ni nani? Who are you? Wewe ni nani? Tena mgeni. Mtumishi wa Mungu, mtumishi wa Mungu. Servant of God. Daudi si nashukuru alikuwa anajua mtumishi wa Mungu. I thank God. Hata kama Mungu alikuwa ametangaza kama ameacha Saulo. Even though God lakini Daudi aliheshimu mtu mpaka leo wa Bwana. Amen. Sikia. Anointed one of God. Uko nani kuhukumu mtumishi wa mtu mwingine? Who are you to judge someone's servant? Haiko mtumishi wako. He's not your servant. Kama una shauri mpatie shauri. If you have an advice, go. Kama ni maono mpatie maono. If it's something to say, acha kumuua. Don't kill. Daudi akamwambia. David said. Unijua e? How do you know? Mimi ndio nilimuua. I killed him. Oh, ndio. Really? Yes. Akamwambia stori yake moja. He told his soldier. Come. Come over. Kucha. Come over. Muua mara moja. Kill him. Maana peke yake ameshuhudia kwamba ameshuhudia peke yake ya kwamba
aliua mpakaliwa wa Bwana. Said he killed the anointed one of God. Soda akasema kwamba the soldier said yes afande. Sure boss. Akuja mara moja. He spared him to death. Why? Ujali. Ya kwanza uongo wake. Number one. Ya pili his lies. Two. Anataka jipendekeze kwa mfano. He want to create a false favor. Ye ni pendeza. You want to kuna watu wengi sana wapendeza pendeza. People who are trying to get. Hata kupendeza watu. Don't try. Lazima kupendeza Mungu wa Israeli. Kuna watu wengi sana. There are many people. Hata watumishi wa Mungu wengi sana. Many people. Many people. Ashaka na wais na waspio. Has got his, has got people to bring. But sema nini kule? What they say? Siku wae kule. What tafuta Mungu. Seek God. Akutetee. That may speak na for you. Na kuambia nini naendelea mbele na taifa la Bwana. Hapana watu. Not people. Unafikiria mtu anakuja habari. You think that people bring news to you? Saba alikuwa anasema. When they were saying. Yeye hakusema. As they were speaking, were he quiet? Jadi yeye hakusema. You mean he didn't talk? Me kama akosi kama uko na uko na basimu. Unless you want to possess from a soldier to Z, haiwezekani. That's impossible. Ni kusema na alisema. Meaning he also. Unataka kujipendeza. But trying to kuelezea maana uongo. He come and tell you lies. Hallelujah. Amen. Umeona dada? You saw the sister. Gisa hana bwana. He's not married. Unasema ni kahaba. He's a prostitute. Ulijua eh? How do you know? Mshapendana wewe naye. Were you did you have an affair with her? Tunazofisha kazi ya Mungu. We are weak. Na kwa mwisho wa saa ya siku. At the end of the tunasema kwamba wazee wafanye kazi. Pastor afanye kazi. Me, kazi namna gani? Which way? Tunaleta watu ndani. Unawatoa nje. You are taking them outside. Tunaleta watu ndani. We bring people in. Tunahubiri injili. Wewe ni kuwasukuma nje. And you are pushing them. Kuna ndani ya kanisa. Angalia wambie na kurasha yake yote. You come with this choir party. Tulia, enda pole pole. Calm down, take it easy. Utachoka. You get tired. Utachoka. You get tired. Utachoka. You get tired. Kama umeshindwa. Kama umechoka. If you are tired. Nyamaza kimya. Keep quiet. Wenye kufanya kazi. Those who are wafanye kazi. Let them do the work. Acha wafanye kazi. Let them do the work. Acha kudekurasha kufanya kazi ya Mungu. Stop discouraging. Kuna hukumu ya ajabu juu yako. There is a terrible judgment. Maana Bwana wa kazi. Because of the master of the work. Iko na kuona. He's watching you. Yeye ni mtu amalembelembe. He's weak. Unajua kule kuongoja kwa sikia watu wasema, mtu amalembelembe hili. Inataka tendele rururu inasimika. Atachoka naye, atachoka. You know this just a false fire to come up for a second. Wapendwa tutiane nguvu. Come down after a second. Tutiane nguvu. Let's stretch. Tutiane mtu hivi sana ndani ya safari. Aliwaza kupata zawadi. He thought he was going to receive. Lakini aliuawa. But he was killed. Juu ya kupasha habari yake ya uongo. Because of spreading. Biblia inasema kwamba the Bible na wenye kusema uongo wote sehemu yao ni katika ile ziwa ya moto. All liars, they have their place in the lake. Uongo ni nini? What's a lie? Uongo ni uongo. Ni kila neno sio kuwa kweli. It's every false. Kila neno sio kuwa kweli. Every false word. Ni uongo. It's a lie. Na malipo yake. Kama usipotaka kutubu. If you want to repent. Ni moto wa milele. If you don't repent, that's hell. Amen. Amen. Toto chuki ndani mwetu. Let's remove hatred within us. Tupendane. Let's love one another. Injo amri ambayo isatuachia. This is the commandment God Jesus. Ya kwamba tupendane sisi kwa sisi. Then let's love one another. Ili ulimwengu mataifa wajue kama kweli si wanafunzi wake. That the world may surely know that we are his disciples. Mimi ni kwa evangeliste. Amen evangelist. Nienda kutumia kule nje. I go. Kule kule kote ushakapanda, ushapanga uongo juu ya kanisa ya Mungu. Before I get there you have already spread the wrong. Sasa mimi natoka kanisa ya CPOG. As you say, oh. I come from CPOG.
The person look at her said, oh, you mean there? That's why you go. That's why the other one goes. That's why mama this goes. Oh, okay. So I took him. Salvation does not come day after day. And the Bible says, let the strong bear with the weak. Go pray for him. Go tell him his mistake. Help him in the journey. You are in a meeting in the church. You are still in the meeting. Everything that concerns the church. You are still in the meeting. Already outside. How do you? The person doesn't say, okay, excuse me, please. He's going to text. Amen. Amen. He's not quiet within. Upon speaking a word, everything is on. I come back. Kwa kila familia, every family. There are things that are in the bedroom, not to go outside. This is our family. Other things are to stay. Going outside. If we go out to the gospel of Jesus, you know some other people? Kama kuna ufuno fulani, if there is another revelation, ufuno kwa njia Roho Mtakatifu, I mean a revelation in the ways of the Lord. Mara moja ile ufunuo, you see this revelation. Kule kwa mataifa. Is already kuna mtu wa mkanisa, there is someone ambaye anaweza kusema huko. You know what God said? Ile kanisa lishakashi mwacha. That church has abandoned God. God said, God said, you will kill someone who has abandoned something. There are things that we should see. Let's not be kilindini. Let me know. If you have a husband, will you have a husband? Will you go inside? If you love the person, acha nikuwe wazi. Let me know. Utasema kule nje. Are you going to speak it out? Wakati unasema, when you say, pia na wewe ni aibu yako. It's also your angali bwana yako ama ni bibi yako. Sasa chunga siri yako. Keep the secret. Chunga siri yako. Keep the secret. Tubadilike. Let's change. Inasema ya kwamba, the Bible says, itakusi usome ndani kitabu ya Mezali. I will ask person to read from the book of Proverbs. Makumi na tano mstari wa tisa. 25 verse 9. Tunakaribia kumaliza tafadhali. We are almost at the end of our. Mezali makumi na tano. Proverbs 25. Mstari wa tisa. Verse 9. Mezali 25 mstari wa tisa. Proverbs 25 verse. Nous avons la Biblia. Plaide ta cause contre ton prochain, mais ne révèle pas les secrets d'un autre. Amen. Amen. Il a dit à Kwamba, wakati uko na mwenzako, when you're with your brother, mwambiane siri zenu, lakini usifungue siri ya mtu mwingine. Speak out your secrets, but don't say it out. Ndakudilia tena. Wakati uko na rafiki yako, ama uko na bwana yako, hapana kuitania watu wengine. Muongee mambo yenu. Speak what concerns you. Usifungue siri ya mtu huyu mwingine. Don't open someone's secret. Amen. Ile ni kweli. Natoka kukusaidia kwa meeting fulani.
I'm coming from a meeting. I get home. Your high school asked you, what did you say? It was about construction. Only that. We are looking on how to. I have a child who works in the government. Na atamuuliza juu amesema wataongeza. She's going to atamuuliza kama ni siku gani. Mimi akaniambia kwamba ni mambo mengine haisi niambia kama akubaliwe. He cannot tell me because he's not allowed. Kwa mambo yote ni kufunga tu wow. You everything is open. Mambo yote ni wow. Everything is wow. Biblia inasema ya kwamba yeye anayeacha kinywa chake wazi. The Bible says he hata kosa mouth open azabu will not lack a curse upon him. How are you responsible kujua kila mambo? You are not responsible of all details. Haiko kazi ya kujua kila histoire. That is not your business. Haiko kazi ya kujua kuwa na opinion kwa kila kitu. You it's not you to give an opinion to it everyone. Is not your business. Kama sio kitu yako. Shut up. Funga kinywa. Kama sio mambo yako funga kinywa yako. Usilete laana juu yako. Keep your mouth closed. Amen. Amen. Tutendelea hai. How we do? Tuko ndani ya kanisa. We are the church. Tuko na imani tuombe mgonjwa. We have people are going to pray for the sick. Mimi hapo tunakulana. Tuko tunasemana kule nje. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu mimi. Yesu Yesu unafikia takia afanye kazi pale. Kwani hakuna umoja? Kwani hakuna waelewano? Jamaa hakuna kitu. Never. Njoo mtaomba tu. Mtaomba tu. Ni hakuna resulta. With no result. Hakuna uhusiano. There is no connection. Sato nao tuko bien. As I am here. Ni kisu kumgongo. As I turn my back, it's knife behind my back. Sao naongea na mwenzako. When you speak to your muongee mambo yenu. Talk what concerns you. Biblia inasema. Hapana siri za watu wengine. Not other people's secrets. Shida yetu ni kwamba our problem is hauhitaji ya tai kuja kuita mtu hapa Canada. You don't need to charge your phone before you make it. It's a free call. It's a free call. Una long una pia long distance. Some people are sitting with long distances. Uko na Skype. You are on Skype. Unatangaza habari dunia nzima kwa dakika tu moja. You are free to spread anything you want through the world in just a second. Wapendwa. Brethren. Wapendwa ndani ya Kristo. Brethren in the Lord. Unapotoa habari. As you spread out news. Uko na shabaha moja. Have one object. Ya kufariji. To encourage. Ya kujenga. To build. Na kuhimiza. And to strengthen. Wakati haujue kitu. If you are not sure of a thing, uliza. Ask. Haujue kitu. You don't know a thing. Uliza. Ask. Acha kutangaza uongo. Stop spreading lies. Wakati nilikuwa nasoma chua hii, nilikuwa naandaa hii mafundisho. As I was reading them, nilipata maandiko mengi sana. I received many. Hai somo haiwezi isha siku ya leo. And this teaching may not. Lakini ambao nitakwambia kwa mwisho. All I can say you ni kwamba is tubadilike. Let's tuseme ukweli mtu na mwenzake. Let's speak the truth against one another. Washe moto upendo katikati yetu. Let's bring tuache chuki. Let's stop hatred. Tuwe ndani ya upendo. Let's be with kama vile mwili mmoja wa Kristo. As one body of Christ. Na tukiwa ndani ya hali hii. As we are in this way. Hakika tutaona mkono wa Mungu. For sure we will see the hand of God. Napomalizia. As I think. Nitakwambia kwamba I will tell you. Kama una watu ambao if there are people. Ulienda kuambia uongo. That you went and spread lies to. Ama unasemaka uongo.
kifungo. That you always. Ninakwambia kwamba kuna watu wengine kifungo. Atafanya nini? Atafanya nini? No matter what they. Atasema tu. Atasema tu uongo. He will speak out. Nasema uliemba ufungue. May God set you free. Mungu akufungue. May God set you free. Na Mungu akusaidie. And may God help you. Kama kuna mtu ambaye if there is someone anahitaji kuomba msaada wa Bwana kwa ajili ya jambo hili. There is someone who needs the help of God. Usiogope mtu, ogopa Mungu. Do not fear man. Maana Mungu anakujua. God God. Nitakusema hali uliko. I will ask you. Unyoshe mkono wako juu. Raise your hand. Unajua sema uongo. You know. Hausemake ukweli. You don't say it for the truth. Weka mkono wako juu. Just simply as. Weka mkono kwa mtumishi wa Mungu. Raise. Atenda kuombea msaada wa Bwana. He's going to. Ataomba neema ya Mungu juu yako. Na Mungu atakusaidia. Kama uko pale nyosha mkono wako juu. You are there, please raise your hand. Kama uko pale nyosha mkono wako juu. You are there. Unajua Mungu anakujua. You know God knows you. Na Mungu anapenda ugeuke. God wants you to change. Amen. Amen. Basi kwa ufupi tu. In short. Ninasema asante. I say thank you. Kwa ajili ya neno hili. I thank God for the word. Na Mungu alibariki. If God blesses me. Kwangu na kwenu pia. To you and to me too. Amen. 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 Bwana asifiwe.